Baba, ninaomba, mikono nimeinua, nishike Baba, unifiche, mikono ni mwako, nionyeshe Baba, wema wako, unifanye chombo chako, ninaomba. Naomba Baba, mie naomba, sikudhani mimi nimekupa we huzuni kiasi hicho, dhambi mimi. Psalm 27, Zaburi 27. The Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the stronghold of my life, of whom shall I be afraid? When the wicked advance against me to devour me, it is my enemies and my foes who will stumble and fall. Though an army deceive me, my heart will not fear. Though what break out against me, I ask from the Lord, this only do I seek, that I may dwell in the house of the Lord all the days of my life, to gaze on the beauty of the Lord and to seek Him in His temple. For in the day of trouble, He will keep me safe in His dwelling. He will hide me in the shelter of His sacred tent and set me high upon a rock. Then my head will be exalted above the enemies who surround me. At his sacred tent, I will sacrifice his shouts. I will sacrifice his shouts of joy. I will sing and make music to the Lord. Hear my voice when I call, Lord. Be merciful to me and answer me. My heart says to you, seek His face. Your face, Lord, I will seek. Do not hide your face from me. Do not turn your servant away in anger. You have been my helper. Do not reject me or forsake me, God, my Savior. Though my father and my mother forsake me, the Lord will receive me. Teach me your way, Lord. Lead me in the straight path because of my oppressors. Do not hand me over to the desire of my foes, for false witnesses rise up against me, spouting malicious accusations. I remain confident of this. I will see the goodness of the Lord in the land of the living. Wait for the Lord. Be strong and take heart, and wait for the Lord. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Hakika mwamba ulio salama kwako sisi tuajificha, ni kwa sababu kwako tukijificha hakuna woga tena. Kukutumainia mfalme wa wafalme, ndio dawa ya woga tunaozungukwa na. Wewe ndiye mwanga wetu na wokovu wetu. Nena nasi hata wakati huu, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Basi tunaweza keti. Kwa fursa na wasalimie nyinyi wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu yu mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu yu mwema. Wakati wa baridi Mungu yu mwema. Bwana asifiwe. Amen. Tutaendelea kumsifu huyu Mungu hata kama kuna baridi, kwa sababu baridi ni yake na sisi ni wake. Bwana asifiwe. Na zaidi ya haya yote, tukishinda atatupa uzima wa milele. Bwana asifiwe. Nimeokoka asubuhi njema na muona huyu Yesu akiwa rafiki wa karibu mno, akiwa usaidizi wangu wa karibu sana, na ninampenda sana kwa sababu yeye ndiye mimi na mimi ndiye nisiwezi
bila yeye. Bwana asifiwe. Asante sana Baba Chidiko kwa nafasi hii niweze kugawana neno la Mungu na Wakristo. Ningetaka kugawana kwa kichwa ninachokiita ya kwamba matumaini ndiyo dawa ya woga. Bwana asifiwe. Kwa kimombo ni hope, the prescription for fear. Bwana asifiwe. Katika maisha haya tunayoishi, kila tunapoamka, kulala na kuendelea na shughuli zetu, kuna giza mingi sana inayoletwa na jinsi ya kuwa na woga mwingi mno. Wakati tunapotazama runinga zetu na kusikiza habari, unapata ya kwamba askari aliyepewa kazi ya kulinda wananchi ndiye anaua watu na hajulikani mahali yupo, ako na risasi, tunaogopa. Wakati tunaposikiza runinga na kusikia ya kwamba tumemalizana na COVID wave ya kwanza na ya pili, na wanasema kuna wave nyingine ambayo ni kali sana inakuja, watumishi sisi wote tunapatwa na woga. Wakati ambao hatujui vizuri economy itakuwa aje, na wanasiasa wameanza moto kubwa sana ya siasa, sisi tulio katika biashara tunaanza kuogopa, tukijiuliza na kwamba maroni tulizozichukua ndio tukaweza kuweka kwa biashara zetu itakuwa aje. Tunaposikia viongozi wa kama kampuni wakituambia ya kwamba biashara hazifanyi vizuri, tungetaka kupunguza nambari ya wafanyikazi, kila mtu anaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaogopa hivi vyote, basi itakuwa aje ndio tuweze kuishi? Na kwa sababu sisi wote tunajua ya kwamba that the spirit of fear is aborted and fear holds someone in satanic slavery, tutaweza kuishi aje bila kuwa wateka mateko wa woga? Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu analo jawabu la hayo yote, na anatuambia ya kwamba kunitumainia mimi ndiye suluhu ya mawoga yote ninayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hope in Jesus doesn't disappoint. Bwana asifiwe. Na mwandishi wa Zaburi 27 natumainia ni Daudi, aliye mtu wa vita mno, na tuelezea kwamba jinsi anavyoelezea habari hii ni kuonyesha kwamba anapozunguka upande huu kuna maadui wake, anapoangazia upande ule mwingine kunayo mambo mengi sana inayomfuata ya kumtia woga. Lakini yasimama na neno moja na kusema, anapoanza huu mstari wa kwanza anasema, the Lord is my light and my salvation, who shall I fear? Bwana asifiwe. Kuachilia ya kwamba tumaini yake yote haiko kwa vitu ambavyo anavyo yeye mwenyewe kama mfalme, lakini matumaini yake iko kwa yeye Mungu aliye juu zaidi, anayemwita ni mwanga na wokovu wake. Bwana asifiwe. Sababu anajua wakati kunakuwa na woga maishani kwake kutakuwa na giza, na watu wataendelea kaskazini na kushoto na kulia wanapotaka kutafuta mwanga wa kuelekea, lakini anatukumbusha ya kwamba the Lord is my light and my salvation. Brethren, this morning I want to remind us that the Lord will remain to be our light and salvation. Bwana asifiwe. And we have all the reason to hope unto Him, because His hope, our hope in Him will never disappoint. Mara kwa mara tumetumainia pesa zetu zikakuwa hazipo na mahali hazitupitishi. Mara kwa mara tumetumainia marafiki zetu, lakini kwa sababu wao ni watu na wana unyonge wa kibinadamu wanashindwa kutusaidia. Lakini tukimtumainia Mungu hatashindwa kutusaidia, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema ya kwamba mimi nitamwangazia Mungu na nitamuita Mungu, and I will remain confident that mimi nitamuona Mungu. Bwana asifiwe. No, ni kusimama na kujitia nguvu anaposema ya kwamba hata kama kuna mambo mengi yananizingira mimi, nitatumainia nitamuona Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliniita, ni kwa sababu yeye ndiye alianza kazi nzuri katika maisha yangu, na nina hakika ya kwamba aliyeanza kazi nzuri katika maisha yangu ni mwaminifu mno kuipeleka mpaka kikomo chake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wapendwa tumtumainie Mungu? Tutatumaini Mungu ni kwa sababu yeye yuko karibu na sisi kila wakati. We rely on God's presence because He has always been present in our lives. Bwana asifiwe. Unajua marafiki ukiwatafuta watakuwa wako karibu, hawapatikani. Unapopiga simu naambiwa mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa. Lakini huyo Mungu
His presence will make us hope and hope in Him alone. Bwana asifiwe. Huyu Mungu tumemtumainia na tumemwona kila wakati, He has been a provider to us, and therefore we hope on Him because of His provision. He has always provided. Juzi alitupa, leo atatupa, hata kesho atatupatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi anajua ya kwamba wametembea safari na huyu Mungu. Amemwona akipigania vita, amemwona akiwa solution yake, akimpa chote anahitaji. Na kwa hivyo anasimama anasema, hata sasa mimi najua huyu Mungu atatenda, ni kwa sababu yeye ndiye anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, we have all the reason to hope and trust this God because He is all powerful. Bwana asifiwe. Wanadamu wanaweza kuinua tu kadiri ya uwezo wao, ambao ni umeadilika mno, lakini huyu Mungu tunapomtumainia anazo nguvu zote tunazohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini tunasema matumaini basi ndio dawa ya kuogopa kwetu? Tunasema matumaini ndio dawa ya kuogopa kwetu kwa sababu matumaini yatupa nguvu ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hope moves us forward. Ndio maana sasa hatutatamania mambo mengine, sisi tutatumainia Mungu, ni kwa sababu sisi kama Daudi anayeandika na kusema, I remain confident, I'll see the goodness of the Lord in the land of living. Hapa hapa tulipo ndio tutaweza kuona mambo ya Mungu, yale mazuri yaliyotupitia. Si kama tumekufa, ni kama tuko uhai, kwa sababu sisi tuko leo, kesho na hiyo siku nyingine. Kwa sababu hiyo tunamtumainia, ni mwema na ni mwaminifu zaidi. Bwana asifiwe. La pili, hope energizes for the present. Wakati hatuna tumaini, tunakuwa na unyonge mwingi sana hata wa kuishi ile siku tuliyo ndani yake. Kwa sababu wakati una uoga, hata yale mambo Mungu amekubariki nayo, hauna nafasi ya kuyafurahia na kuyatumia jinsi Mungu alivyotamania. Lakini wakati tuna tumaini, tunapata nguvu ya kuishi leo, na kuishi leo tukijua ya kwamba Mungu yuko leo na kesho bado ametengeneza njia ya kesho. Bwana asifiwe. So hope energizes the present. Number 3, hope lightens our darkness. So tumesema ya kwamba wakati mwingi tunaona kwamba giza imekuwa ni nyingi mno, lakini kwa sababu ya kuwa na tumaini ya kwamba aliyetengeneza leo hata kesho ataweza kutengeneza, tunakuwa na mwangaza, woga unaisha, na tunaweza kusimama na kutumainia huyu Mungu. Yeye ni Mungu mwaminifu. Daudi anamuita mwanga wa maisha yake, hata sisi tumuite mwanga wa maisha yetu. Bwana asifiwe. Wakati umejaribu na umetafuta kila mahali pengine, kumbuka ya kwamba tumaini lako liweke kwa Mungu Mwenyezi Nguvu yote, kwa sababu atakuangazia mwanga na utaweza kuendelea mbele. La tatu, wakati tunatumaini, hope increases our faith. Ni kwa sababu tunatumaini kesho itakuwa mzuri, ni kwa sababu ya Mungu tunaendelea kumpenda sana na kuwa na imani yetu kuiweka ndani yake, sababu yeye ndiye mweza, yeye ndiye akona nguvu zote. Hope increases our faith. Bwana asifiwe. Na la mwisho ni kwa sababu wakati unakuwa na tumaini sana, inakuwa ni kama COVID, unaweza ambukiza watu wengine kuwa na tumaini. In English we are saying hope is infectious, so we need to be hopeful. Sababu wakati kuna tumaini, kama mama wa hiyo familia, kila mwingine wote atakuwa na tumaini. Bwana asifiwe. Na ikikosekana kama Wakristo, hata wengine watakosa tumaini. Imagine ukiona yeye Mkristo na unamwambia sioni nikitomboa, kweli hawatakuwa na tumaini hata ya kutomboa. Lakini wakati unamwambia kwamba kama Job anayesema, because I know my Redeemer lives, I'll see tomorrow. Hata waliokuja kumcheka na kumwambia tu mlani Mungu ukufe, wanabadilika na wanaanza kuona, mimi napenda hii imani, mimi napenda hii tumaini ya huyu mtu. Tuwe na tumaini, kwa sababu tumaini is infectious, itaweza kuambukiza wengi na wawe na watu wa tumaini. Tumaini ni mzuri kwa sababu inatuosha. Hope purifies us. But now, how can you get all this hope, which is our remedy today? Hii Zaburi, Daudi anaongea kwa kizungu inaitwa first person singular. Yaani anaongea mimi, ni kwamba yeye ako na personal relationship with God. You cannot be able to hope and trust God if you have no personal relationship with Him. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anaendelea kunena na kuongea na Mungu ni kama mtu anaongea naye hapo kwa sababu
wana uhusiano mwema. Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa duniani wakati unahitaji usaidizi kwa mtu, unatafuta yule mtu ambaye umeshikana pamoja naye. Unaweza kuongea pamoja na mumeranete corona yake. This is the point now here. For you to be able to hope in this God and have this hope that does not disappoint, then you need to have that personal relationship with your God. And then you receive this hope that does not disappoint. And then you receive this hope, which is the remedy, which is the trust, which is the remedy for all the fears. When I say fear, fear not, but have hope, because God is calling you to be a hopeful person. When I say fear, irrespective of the sounds that are ringing in your mind, hope that tomorrow is good and tomorrow will be better, for Lord has already done it for you. When I say fear. Majibu yote yako yanayokuzunguka kuzunguka yajibiwe na kuwa na tumaini na imani katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukushukuru mfalme wa falme kwa sababu ya wema na fadhili zako, kutukumbusha ya kwamba hata wakati tuko ndani ya giza la woga, ya kwamba mfalme, tukitumainia tutapata mwanga na wokovu kutoka kwako. Tuomba huu matumaini haya mfalme yazidi kutupa nguvu. Haya matumaini yazidi kutupa mwangaza. Haya matumaini ya kukojea mfalme yatupe uwezo wa kuvuta wengi wa kutumainia mfalme wa falme. Ni asante kwa kuwa tumaini itakuwa ndio baraka yetu sasa na mpaka milele. Ndio maisha yetu yasiwe ya woga, bali ya kutumainia wewe na kutumainia ya kwamba kesho kuzuri kuliko leo. Ni asante kwa kunena pamoja nasi. Jina lako